saa 8 dakika 38 usiku. Usiniite mwenye bahati kama nafanya kazi au nafanya biashara mpaka muda ambao wewe unakuwa umelala. Yaani muda ambao wewe unakuwa umelala huko nyumbani na mkeo na mpenzi wako, muda ambao wewe unakuwa huko bar, muda ambao wewe unakuwa huko sehemu ambazo unavuta milungi, mabangi na nini. Mimi niko ofisini sasa hivi saa 8 dakika 38 nafanya kazi. Alafu mnatuita, oh, mtu atakuita saa ngapi? Saa 8 dakika 38. Mtu atakuita Freemason, mtu atakuita tapeli, mtu atakuita wewe sugar, mtu atakuita majina ya kila aina machafu kwa sababu yeye ameshindwa kuachieve au kufikia malengo yale ambayo wewe umefikia. Mimi nina mali mpaka sasa hivi na Range Rover, na Mercedes Benz, na BMW, na Alphard ambayo nimenunulia wazazi, na Crown ambayo wanatembelea mbwa wangu, si ndio? Na BMW X series nyingine ambayo ni black anatumia mdogo wangu wa kiume ambaye kanifuata. Nina magari yako huko kwenye machimbo, matruck yako huko. Siko nayo hapa town. Nina biashara zangu kibao nafanya, nasimamia mwenyewe bila kusimamia mtu mwingine. Nina uwezo wa kumanage. Sasa hivi kwenye grupu zangu za WhatsApp kuna watu 300. Wote na wamanage mimi na wanafanikiwa kwenye maisha yao. Kitu cha kwanza ambacho tunakifanya ni kukuamsha wewe kujiamini. Tofauti ya mimi na wewe sasa hivi, yani tukiwa tunaongea, mimi na wewe, mimi najiamini, wewe ujiamini kwenye maisha yako, una hofu ya kushindwa. Mimi najiamini, nina hela. Lakini ukiachana na hela, kitu kingine ambacho niko nacho, sina hofu. Yani wewe unikubali, unikatae, usinipende, vyovyote vile, siwezi kujali kwa sababu najua wewe ujiamini. Sasa karibu kwenye nguvu ya pesa na jicho la tatu. Grupu jipya limefunguliwa, jipya kuanzia leo hii, kwa ajili ya kujifunza namna gani ya kupata pesa, namna gani ya kuiendeleza pesa, namna gani ya kujitambua wewe, kufungua jicho lako la tatu, na namna gani ya kuwatumia watu wako wanaokuzunguka, kwa sababu utajiri wako na mafanikio yako yapo kwa watu wanaokuzunguka, ndio wanaokupa pesa. Kwa nini mimi nipate pesa kila siku wewe usiwe nayo? Nini kinachokukwamisha wewe kufikia ndoto zako? Nini kinakukwamisha wewe kufikia maisha yale ambayo ulikuwa unayawaza na kuyaota kila siku? Unaota una gari zuri, unaota una nyumba kali, unaota una familia, unaota una kampuni, una magari, kwa sababu universe, ulimwengu unakuonyesha vitu ambavyo wewe ukiamua kuamka una uwezo wa kuvimiliki. Sasa njoo kwenye grupu la nguvu ya pesa na jicho la tatu, uje kujifunza namna gani ya kutumia akili yako na uwezo wako na kuondoa hofu ndani ya nafsi yako. Huenda unasumbuliwa na mentors, yani unasumbuliwa na mawazo, msongo wa mawazo unakutawala, hizo umeachwa, una matatizo ya aina yoyote, au unahisi unasumbuliwa na wachawi, au unasumbuliwa, una matatizo yoyote ambayo yanakusumbua kichwa, basi unahitajika kuja kujiunga na sisi ili ujifunze. Sisi hatukulazimishi wewe kujiunga, lakini wewe unatuhitaji sisi, sisi hatukuhitaji wewe. Tunafanya hivi kwa ajili ya kukusaidia ujitambue. Mtu yoyote ambaye yuko kwenye grupu langu la nguvu ya pesa na jicho la tatu, cha kwanza haogopi chochote. Yaani mtu ambaye anatumia mwezi mzima kukaa kwenye grupu langu akajifunza, ataufahamu ulimwengu, atafahamu na mambo ya ulimwengu, acha kuwaita watu Freemason, acha kuwaita watu Illuminati. Sio kama unanielewa. Ukitaka kujua ukweli kuhusiana na haya mambo, uache kutapeliwa kwenye mitandao, kwa sababu watu wengi mnatumika kwa mafanikio ya watu wengine. Unajazwa hofu ya Illuminati na Freemason, unaamini kweli ipo, unaenda unapigwa. Tumia akili, njoo ufundishwe, ujue. Hauhitaji hivyo vitu, hauhitaji Freemason, hauhitaji mganga, hauhitaji Illuminati. Unajihitaji wewe kwa sababu wewe ndiye kiongozi wa maisha yako. Sisi haya, mimi sasa hivi niko ofisini hapa. Mimi napata hela ofisini kila siku, naigiza hela. Na ndo naelekea, yani kwenye mida ya saa 10 usiku nafunga. Natoka hapa ofisini. Na hela tunaingiza wenzio kila siku. Kila siku tunaingiza hela. Kila siku. Na hizi hapa zinafungwa, asubuhi zinawekwa benki. Tunaagiza mizigo. Kesho tunapata hela zingine. Wewe hapo huko umelala. Yaani cha kwanza ambacho tunajifundisha, cha kwanza ni mtu kujitambua kwenye group. Kujitambua na kujua kwamba inawezekana na yeye akawa tajiri. Inawezekana na yeye akafungua akili yake, lakini sisi kukufungua wewe ni mpaka wewe uwe tayari kufunguliwa. Kwa sababu unaweza ukaja kutuchora. Sisi ukija kutuchora unajichora mwenyewe. Kwa sababu hatuna muda. Yaani sisi tunakufundisha, aidha unataka kujifunza au hautaki, tunakuacha kama ulivyo. Hizi hela tunapata sisi kila siku. Wewe unashindwaje kupata pesa? Ni nini kinakukwamisha kuishi maisha ya ndoto zako?
Yani kina kuchelewesha nini? Niko ofisini hapa nimepata hizi asubuhi nazipeleka benki, nikitoka hapa saa 10 usiku naenda nyumbani nalala masaa 3-4. Naenda benki asubuhi naweka pesa, kesho naingia kazini tena mpaka usiku wa manane. Wewe umelala na unawaita watu Freemason. Kuna wenzio wako kwenye grupu la nguvu ya pesa na jicho la tatu wanalipia laki wanajifunza. Wewe huko nyumbani umelala. Namba za kujiunga ni hizi. Usije ukajiunga kwenye namba zingine zozote ukatapeliwa. Ndio. Namba za kujiunga ni hizi. Sasa utaamua wewe, ufanikiwe na sisi au uendelee kutuona tukifanikiwa. Na hii ndio video ya mwisho ambao nimeitengeneza kuhusiana na group. Hizi zingine utakao unaona naiongelea tu kwa ufupi, lakini leo ndio nimetoa maelezo kamili. Nini maana ya group? Maana ya group sio tu kama group. Cha kwanza unapata option ya kuzungumza na mimi direct. Lakini cha pili unakuwa na uwezo wa kujitambua wewe ni nani na umekuja duniani kufanya nini. Utakiwa kutumika kwa mafanikio ya watu wengine. Wewe unatumikishwa kwenye maisha yako kwa sababu hujitambui. Una hofu kwenye vitu unavyofanya kwa sababu hujielewi. Unawaza kushindwa kwenye maisha. Kwa nini uwaze kushindwa? Hakuna mtu ambaye amezaliwa kwenye hii dunia kwa ajili ya kushindwa. Acha kuwa muoga wa maisha. Maisha yanahitaji uoga. Maisha yanahitaji uamke upambane. Mtu yoyote aliyezaliwa kwenye maisha na bado anaamka asubuhi, it means kwamba Mwenyezi Mungu amemwacha kwa sababu una uwezo wa kuwa mtu yoyote unayemtaka kwenye hii dunia. Kama Mwenyezi Mungu angekuwa hataki wewe uendelee kuishi au hataki wewe uwe tajiri, ungekuwa leo hii hujaamka. Umeamka kwa sababu, na kwa sababu hizo unatakiwa uamke, ujijue, ujitambue wewe ni nani, umekuja duniani kufanya nini, kwa wakati gani. Amka. Wenzio tunapata hizi hela kila siku na wewe umelala. Endelea kulala. Utakula ulichokiota kesho. Endelea na ujinga wako. Unakaa unaogopa watu. Unaogopa watu kwenye maisha. Watu wanakusaidia nini kwenye maisha yako? Endelea na ujinga wako. Done.